Tumalizie mjadala wa Jambo Kenya. Hili studio ni tunaye bwana Kimosop Kipruto na pia Florence J. Matias Ergon kutoka Baringo Human Rights Consortium, mshirika wa shirika la kutetea haki za binadamu hapa nchini, yani Kenya Human Rights Commission. Tukimalizia, anasema Javan Twitterek kutoka maeneo ya Cabernet kule Baringo, Jambo Kenya, Luchive na Lincoln, I'm a resident here in Baringo, and the ongoing disarmament, resettling, relocation remains one of the hardest tasks because of the nativity of the location of that area. The cause of all these banditry and criminal deeds which accompany all that is the customary rights of the Pokot. There is a need to take civil education to our Pokot brothers to change their customary trends. One or part of it is dowry, and others giving 60 cows and over 60 goats as dowry or so is a cause or part of all this in Baringo, hasa Tiate upande wa Tiate sub county. Nazungumzia kuhusiana na tamaduni za wizo mifugo kama njia mojawapo ya kutoa mahari. Utasema namna gani Kimosop tukimaliza? Nafikiri Van Luchivia, hakuna sababu hata moja sehemu moja ya inchi ikawa ni sehemu ambayo imekosa usalama, imekosa yani lawless, watu wanaendelea na punduki na nini kwa kawaida, as if nothing, hakuna chochote inafanyika. Tuliona pale Mount Elkon wakati SLDF walijifanya kwamba wao ndio wanajua. Tuliona vile serikali walifanya. Tuliona Mungiki vile walifurushwa. Tumeona MRC kule Mombasa. Sidhani kwamba hili swala la wachangili kule Baringo na North Rift kwa jumla imeshinda serikali. Hatujaona ndege kwa mfano. Kuna sehemu ambayo inaitwa Nilecha ambayo hawa wakora wameenda kujificha pale. Alafu kuna mzungu amefunga barabara, amefungia serikali barabara kwa mfano kutoka sehemu ambayo wangetokezea ndio waweze kumount proper operation. Mzungu akafunga barabara na hakuna mtu amemuuliza maswali. Ikawezekanaje mzungu akafunga barabara kufungia serikali? Kwa maoni yangu hili ni kukosekana kwa ile support ambayo tumetaja, kukosekana kwa goodwill kutoka kwa serikali. Na labda tu kwa mbinu ya kusema so hii mambo ya kusema kuna dowry Pokot wangefanywa hii na vile, hakuna sababu hata moja culture ya mtu ama chochote ikawa ni sababu ya kufahamia wengine na kuua watu na kuua hata mtoto mdogo. Kama kwa mfano hawa watoto ambao mtoto mdogo ambao ameuawa, kuna sababu gani ya kuua mtoto wa aina hiyo? Italeta dowry aina gani? Kwa mfano ni kweli, kwa sababu hata sisi wakazi wa Baringo, mimi ni Mtuge na pia sisi tunaolewa, na sisi pia tuko na itikadi na tamaduni zetu ya kuoa. Pia sisi tunapeana ng'ombe na tunapeana mbuzi wakati wa kuolewa ama kuoa. Lakini hiyo haijai tufanye sisi tuende tukaua wenzetu kwa sababu tunataka ng'ombe. Ya pili, watu wanasema kuwa upande wa Pokot pale kuna watu wajasoma, wajenda shule, wanataka ile civil education. Lakini ukiangalia sana msaada inayotoka hata kwa maserikali ya Amerikani ama wazungu, wale NGOs kwa ujumla, huwa wanaelekeza usaidizi wao huko sana. Inamaanisha watu wanaelewa sana ni nini wanaifanya, lakini kwa wameamua tu kwa sababu sisi wote tuko wa Kenya, tuko sehemu moja. Jua ikiwaka Baringo inawaka kwa kila mahali. Haimaanishi hawa wako tofauti sana kuliko sisi wengine. Ni tabia ambao wanachochewa sana na wale viongozi, chiefs pale pamoja na wakazi wasee wa mtaa. Pia hawajachukua usukani kwa sababu ya kueleza hao vijana kuwa tamaduni na maisha ni tofauti. Mberia kutoka Narok anataka suluhisho, anauliza ni njia gani basi itafaa zaidi ndipo kuweza kusuluhisha mzozo huu. Kwa upande wangu ningesema suluhisho inategemea sana na wakazi ya wale wako affected pale. Mimi nikiwa kama mkaaji wa Baringo, suluhisho ya kwanza ni moja, watu wa Baringo ya Tiati pamoja na Baringo South na North wajue kwamba hakuna mtu tofauti sana kwa hii Kenya. Na pia wapewe ile kipaumbele kwa upande wa usalama na kunyang'anywa kwa wale bandits. Wanyang'anywe ile silaha kwa sababu hiyo bunduki si ya kupikia chakula na si ya kutafutia kitu ya kuchukua kama kiboko. Wakati mmoja ama nyingine bunduki lazima itumiwe kwa
kwa kustua ama kwa kuharibu ili mtu aweze kuona kama ni manufaa. Ya pili, watu huko wamasishwa kwenda shule. Kwa sababu wale viongozi unawapoona hapa Nairobi, watoto wao wanasoma Nairobi. Wanaenda kwa mashule ya juju. Lakini wanaifanya wale vijiji, wale watoto wa maskini waende huko kwa msituni wajungia wa mbuzi na waibe ng'ombe. Alafu kisha wanasema hiyo ni tamaduni yetu. Ya tatu ni kwamba watu wakazi wa Baringo kwa ujumla, kwa kaunti mzima, waweze kufikiria maana ya kitu inaitwa uongozi bora. Tabia ya kupeana uongozi kwa sababu mtu wako na pesa, uongozi kwa sababu mtu wako na nia ya kujitajirisha, uongozi kwa sababu wewe una kiwango fulani ya kuharas watu. Kwa sababu uongozi ndio imeleta hiyo shida. Kama kukuwa na kiongozi mwenye kusimamia haki ya kuwa, wakati tunapoenda uchaguzi, hiyo ni it is the only opportunity wakati wakazi wa Baringo tuweze kubadilisha uongozi wetu. Kama unaona governor wetu hajafanya kazi, chukua usukani na utoe. Kama unaona mjumbe wako hajafanya kazi, hii ni wakati wako ya kubadilisha uongozi, kwa sababu uongozi ndio umeleta hii shida yote. Viongozi wamekataa na wameamua hawabadilishi sana. Bila shaka imekuwa ni mazungumzo kwenye mjadala wa Jambo Kenya. Tumekuwa tunazungumza naye bwana Kimosop Kipruto na Florence Jematia Sergon. Hawa wanatoka Baringo Human Rights Consortium, shirika ambalo linafanya kazi kwa pamoja na Kenya Human Rights Commission. Tumekuwa tukiangazia tatizo la utovu usalama katika kaunti ya Baringo na kuweza kuangazia ni mbinu zipi ambazo zinaweza kutumika kuona ya kwamba tatizo hili linasuluhishwa once and for all.